Kila bosi, beba bosi. Credit yangu inakatika. Hapana, hapana. Mnauza credit ya Airtel? Hata mimi kwa hapa kwa duka yetu hapa. Sana sini bana. Tafadhali niendee Bob Airtel ya 20 bob. Sawa. Tafadhali gari inaenda. Na kwani unaenda wapi tafadhali? Wewe mwizi umeibiwa. Mimi niko hapa. Wewe kwani ni mwizi? Maybe 1000. Natumana ya Airtel. Toma yeye, toma yeye, toma yeye. Nasema baby, endwa kwa pesa menyo, endwa kwa pay bill.